It's not necessary. I don't see what the push will be for. Because we cannot remain the same place forever. As a region, we must move forward. And if you have had an opportunity of being where you are, give others opportunity also to move. Yeah. Uwezi kuzaa watoto na utaki watoto hawa waendelee. So unataka watoto wasome na pia waendelee. Yeah. Hata wewe kama mzee, kama umefika kiwango fulani, paka unawachia watoto wako apita aende mbele saidi. Ndio tunataka. Kama hujafika university kama wewe mzee, mtoto wako akifika university ndio furaha. So if someone is interested in getting a position with the president, he should not be chittery when others want. Yeah, let us go there. Whoever people want, they will elect. Yeah, vitu ya kukaa pale pale na wendi, urudi, nini. Yeah, it's ID. Yeah.